Philip, inawezekana kabisa wewe uko sawa. Unawazawaza sana na Philip. Unawaza nini? Wewe unashindwa kunisogelea tu pange kisu utakayofanya kwa sababu chakula kimeshatushomu ndani, eh? Lakini unaikala tu kuwaza. Unajua pia unawaza tu ni mademu tu. Philip. Hao wasichana wa kambini watakumaliza wewe. Watakumaliza Philip. Anyway. Nina hela 1000 hapa. Sifo. Jitayarishe, twende kichumi tuangalie tutapata viazi. Mimi nafika na chooni kidogo. Samani, Tony. Are you serious? Yes. So even if you talk about what you're saying, you know, even if you talk about what you're saying, yani siusikete karibu yako, sifo? Najua kabisa kama mkoza atakusaidia. Vijitoe ndani. Sifo, tupiria mbari, potezea mbari. Toko kabisa. Nona. Sawa. Lakini nini Filipi, wewe ni kiume wewe, ni wewe ni dume. Jitoa kiume, changamuka. Nashindwa kujitambua. Tupiria mbali wewe, jitayarisha mara moja huko ndani mimi na nachooni kisha tunani twende kichumi kutafuta viazi, si ndio? Sawa. Sio na Philip. Changamuka Philip. Chama ni sawa? Ni sawa. Chama ofisi. Ani fisi bijumbu. Tuna kwanza turahabi mutana. Mucha wani tu bijumbu. Ani bijumbu. None, ugurishanga. Ibi kiwa sengurisha, ibi bitatu. Kuzimba mzee, urazimba. Na ya mahera bi bitatu nga. Ifisi kiro yu. Oh ya, na kiro ifisi, na kiro ifisi. Ya kumutwe. Mutana. Kamuhira uzagutora mahera undi musi mwanze ndayimwira gute bijumba biwandi none aho ya mutama tamuhira mutama ba bijumba biwandi mzee tamuhira mutama tamuhira ba bijumba biwandi mzee we mutama tamuhira ndigo ba bijumba biwandi we kene iki uzagufa mutama ngwa tamuhira to ngoga wewe kinda harya Thank you.
Thank you.
Siku inafika mtoto mami na pashulale dunia ni maneno mtoto mami na pashulale.